Tuko ndani ya Buntwani. Eh bwana, wazidi kupiga masori kibao sana na wale watu ambao wameweza kufika hapa. Inakuaje bro? Yo, poa bro. Unaitwa nani? Kennoh. Leo Kennoh, unajisikiaje leo kwenye hii hafla ya leo? Najisikia niko fresh kabisa, sinajua tena mwana. Umepata time ya kupiga kuperform? Sija perform leo, nimekuja tu kumwakilisha mwanangu Bweka Rhymes. Mbona hujaperform leo? Sija perform kwa sababu wana rules zangu, usiponialika na mimi nikija siperform. Kwa hivyo mpaka mwaliko wa Kennoh alikuwa kwa Kiutu Uzima. Mpaka mwaliko wa Kiutu Uzima. Tunajua the legendaries. Yeah. Muziki ukoje by the way? Muziki fresh lakini huku kwetu Malindi mgumu kiaina. Yeah. Okay. Mwaka 2020 mwaka wa 2023 ni kitu gani ambao unajivunia kama wewe Kennoh? Ulikifanya au ulikifanikisha? Mwaka 2023 najivunia mimi kama Kennoh, manake kuna EP yangu mpya nataka kuiachilia. Inaitwa Uwezo. Written by Clean Heart, performed by Kennoh and Swedish Boy. Yeah. Siki, mara mingi jamaa wanasema hakuna support sana ya wasanii hapa Kilifi ama hapa Coast. Wewe kama wewe hilo swala unachukuliaje? Hilo swala mimi nachukulia fresh tu. Kama wana support wa support, na kama wa support pia fresh tunaweza jisupport wenyewe. Tunaona tools mwenyewe vile nilivyo. Nadhani county inasaidia, labda inasaidia katika sana, serikali inasaidia katika sana. No comment. No comment. Yeah. 2024 tunatarajia nini kutoka kwa Kennoh? 2024 niko na album ambayo inashuka, lakini hiyo album siwezi kuirelease hivi. Kuna two videos ambazo zinakuja, Fall in Love. Alafu kama nilivyotangulia kuambia hapo awali, kuna Uwezo pia. Nimefanya collaboration na mwanangu mmoja kutoka South Coast, anajiita Swedish Boy. Yeah. Mzuri sana. Na mtu akitaka kukutafuta kwenye mitandao ya kijamii na kupata wapi? Mimi ukitaka kunitafuta kwenye mitandao ya kijamii, Kennoh IG, Kennoh YouTube, Kennoh TikTok. Yani kila platform yangu Kennoh tu. Amini sana na bwana, happy 2024 bro. Shukrani sana man. Poa, inakwere. Mimi pia nimesikia raha kukuona Shampuzy. Japokuwa tulikuwa tujapanga, lakini mbona imefanyika fresh tukiaina. Amini sana, respect man. Wazi.